Babe. Asante. Babe, unasemaje? Nini? Ni nini? Umenitoa kwa club. Eh. Stay enjoy the way I wanted to enjoy. Eh. Kesho. Eh. I call the shots. Mimi utanitoa kwa club ile sa unataka. Eh. Ni mimi ndakwambia nitoe. Aje sasa. Ndakwambia unitoe. Mimi najienjoy, imagine niko juu ya viti. Eh. Najienjoy. Uko juu ya? Alafu unanitoa. Uko juu ya nini? Juu ya viti. Kila mtu anakuangalia, huko unachoma. Mangoma zote nazijua. Eh. Mimi ndo naambia hizi ndio dance moves. Eh. Hey. Go off mbaya. Off gani? So umejienjoy what percentage? Imagine 70. See 90. 70. Kesho namalizia 30. Cleophas Malala manze, hey, this tournament was meant for me to enjoy. this tournament is for me to enjoy. This is zingine. Mutaliviana hapa. Ambie Cleophas Malala tournament. It was meant for? It was meant for me. Hizi zingine ni wasawa jibambe. Dada B. On this. As you enjoy. Kesho, final tournaments. Baby. You bitches love me, I think you know you.